Mheshimiwa, nimeona huu mwongozo, lakini labda sasa nikuelezee KESI ilipoanzia ili tujadiliane tunaimaliza vipi. So swala la mjadala hindo iwe ramani yako. Sawa mheshimiwa. So Harmonize, leo tunavyoenda kuimaliza hii KESI, hauruhusiwi kutumia chochote. Hakikisha uko soba. Safi. Naweza kuendelea mheshimiwa? Kuendelea. Asante. Harmonize, uligombana na baba Levo mkiwa kasino kwa ajili ya hela. Ni kweli sio kweli? Kwa ajili ya vitu vidogo sigombani na masela. Ulingangania hela yote ambayo tajiri alitoa mgawane. Na hata ulipoambiwa utoe kiasi fulani kwa ajili ya kumgawia baba Levo, pia haukutaka kufanya hivyo. Kama shida ni mtandao, umefanya jitihada gani ili hiyo hela imfikie baba Levo? Nikipiga kwa watoa huduma maelezo kibao. Ina maana bado ana haki ya kudai hiyo hela na inabidi umlipe. Unataka lipete na ni busara kabisa, ni haki yake. Na mheshimiwa, kisheria msanii anaruhusiwa kugombania hela na chawa? Ingali tunajua kabisa kwamba wasanii wana hela. Hela sio matako, kwamba kila mtu anazo. Sawa sawa, kwamba kuna baadhi ya wasanii hawana. Okay. Harmonize, mkiwa kasino baba Levo alikuwa akikutania na kukutolea maneno ya udhalilishaji. Ati marafiki zangu wananicheka. Na wewe haukuuliza wala kujibizana naye chochote, ukachukua uamuzi wa kumpiga. So, kama siwezi kujibizana. Sasa kwa nini ulichukua uamuzi wa kumpiga? Inapoa kuna dadeki. Sawa. Baba Levo, ulimtania Harmonize kwamba anavuta bangi. Nataka uthibitishe mbele ya mheshimiwa. Je, ni kweli Harmonize anavuta bangi? Avuti bangi. Asante. Na ugomvi ulianzisha wewe, lakini baada ya kupigwa inasemekana kwamba ulikimbilia polisi. Hake Mungu siwapendi polisi. Lakini ulikimbilia huko. Turudi kwa Harmonize. Harmonize, chawa ni watu wa utani na wewe ni mtu mwenye hasira za karibu. Je, tutegemea hizi KESI tena na tena au utaepusha ukaribu na hawa chawa? Simhitaji Mwijaku hechi na baba Levo, miakini penda Mungu inatosha. Asante. Mheshimiwa, ikitokea wakati mwingine alichokifanya baba Levo kikajirudia, unashauri Harmonize achukue uamuzi gani? Tia mitama siku nyingine ashike adabu. Asante. Unadamu bwana. Wamefanya nini? Mheshimiwa, naomba hukumu pia kwa ajili ya Harmonize ikitokea amerudia. Kwa nini na nini? Nini? Kwamba muda wote tunajadiliana hapa hauelewi kosa lako ni nini? Sasa mwongozo wa mheshimiwa unasema kwamba mnatakiwa kuombana msamaha kabla sisi hatujatoa mwafaka wa hii KESI, kama mnahukumiwa au mnasamehewa. Baba Levo, muombe msamaha Harmonize. Kama nakukela blow sole, kama inauma haina jinsi blow pole. Safi. Harmonize, naomba ukiri kwamba hili jambo limeishia hapa. Hapa kutolipiza. Hautomfanyia fujo tena baba Levo. Vurugu vurugu siwezi. Safi. Sasa mimi kama hakimu mkazi naomba niimalize hii KESI. Tusamee makosa yetu. Acha wakili wako waongee. Wakili, kwa namna ulivyoisikiliza hii KESI, unafikiri mteja wako anastahili hukumu gani? Unahukumu ni wewe. Ha, wewe kama wakili pia una nafasi ya kupendekeza wahukumiwe au wasamehewe. Same mara sabini. Nimelipitisha. Na KESI yetu imeishia hapa. Basi wote mmesamehewa. Asanteni sana. Lakini mheshimiwa, ikitokea mmoja kati yao amerudia makosa haya haya, inabidi apewe adhabu gani? Kata semu za siri, zitupe mto Msimbazi. Asante. Kwa mimadara.